Sheri Hijab, wauzaji wa mavazi ya stara kama vile mitandio ya kike na hijabu kutoka nchini Uturuki. Katika msimu huu wa mwezi mtukufu Ramadhan, tumekuja na punguzo kubwa la bei ya bidhaa zetu. Karibu sasa Sheri Hijab ujipatie mavazi ya stara kwa bei nafuu katika mwezi huu mtukufu Ramadhan. Ujistiri na kupendeza pia, kwani bidhaa zetu ni zenye ubora wa hali ya juu na urembo wa kupendeza. Kujionea uzuri wa bidhaa zetu, tembelea mitandao yetu kijamii, Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Sheri Hijab. Lakini pia waweza wasiliana nasi kupitia simu namba 0716569194 kwa mahitaji ya mavazi ya stara. Karibu Sheri Hijab, tukuhudumie. Ramadhan Mubarak.